huyo anapaswa kupigwa mawe. Haleluya. Kuliko sasa kuwa pamoja naye wakamgeuka na kusema huyo anastahili kupigwa mawe. Lakini alipofika katika moto besori, kabla hajaondoka, neno linasema kwamba alimgeukia Mungu. Akamuuliza Bwana, nasema yale ambayo ametendeka Mungu unajua, na Bwana unayaona, na ni wazi ama dhahiri katika macho yako. Bwana, nikienda kufuata watu hao ni sawa, ama niruhusu niende nifuate watu hao? Haleluya. Pamoja na husuni aliyokuwa nao, alijitia kufu. Neno linasema ya kwamba katika Yeremia ya kwamba usiogope, bali uwe shujaa na moyo wa hodari. Haijalishi ni hali gani, lakini usiogope, uwe shujaa na mwenye moyo wa hodari. Amen. Ndugu yangu, uwe shujaa na mwenye moyo wa hodari. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Daudi, naam, utawafuatia, enda, na tena utakomboa. Haleluya. Amen. Neno la Bwana ni ndio na amina. Bwana akisema ndio, basi itaweza timia. Bwana akisema ndio, utaweza kuinuliwa. Amen. Bwana akisema ndio, utaweza pata mafanikio. Amen. Bwana akisema ndio, enenda mchini, baraka zako ziko pale. Jinsi aliyoambia Ibrahimu, imefika wakati ujitenge kutoka katika watu wako, na utakapoenda katika nchi ile nikuagizayo hivi leo, basi nitakubariki na uzao wako utakuwa mwingi kama nyota. Neno la Bwana ni ndio na amina. Amen. Haleluya. Amen. Daudi alipopata idhini hiyo kwa Mungu, Mungu alipomjibu na kumwambia enda, alichagua watu 600 pamoja naye, wakakwea, wakafuka, wakavuka mto uitwao Besori. Na katika hali ya kwenda mana, wakafika ng'ambo ya Besori, wakapata Mfilisti mmoja aliyekuwa ni dhaifu kwa sababu ya safari, jinsi vile alivyokuwa akikimbia kwa ajili ya kutaka wengine nyara, yeye akatoka njiani. Na walipofika kwa huyo Mfilisti, Daudi wakamuuliza, je, wewe ni nani? Kasema, mimi ni Mfilisti, na mimi ni moja wapo wa wale watu ambao walikuwa wamekwenda Siklagi kutaka nyara mtu wa Negebu, na tumefanya maangamizi kule, na mwenzangu akaniacha, nami nikabaki hapa katika hali ya udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini na hapa kwenu, Daudi akamuuliza, je, unaweza kutuelekeza mahali hawa watu wenzako wako? Akasema, ndio ninaweza, lakini mnihakikishie kwa jina la Bwana kwamba nitakapoambia hamtaweza kunishitaki kwao, maana hawako mbali kutoka hapa. Kilicho chako hakiko mbali kutoka mahali hapo umekaa. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo shetani anakuonyesha uko katika hali ya kupoteza, lakini kilicho nyakuliwa chako hakiko mbali na mahali hapo umekaa. Amen. Kiko hapa kwa nyumba hii. Haleluya. Amen. Baraka zako ziko kwa nyumba hii. Muujiza wako uko katika nyumba hii. Uponyaji wako uko katika nyumba hii. Amen. Maana maandiko nasema, usijiulize muujiza wangu nitautoa wapi. Ndiko linasema kwamba muujiza wako uko karibu nawe, na katika kinywa chako, yani uko nao. Basi huyu Mfilisti akawelekeza
baada ya kupewa chakula mkate na maji akanywa akapata nguvu. Kitaka kupata adui yako ama yule ambaye anakufanya maneno, patie chakula ashibe. Siri itatoboka. Maana mwanadamu anapenda chakula. Akishiba. Mama sasa anasema nikuambieko. Nikusemeko. Sijui kama hiki Kiswahili sanifu. Kiswahili vunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaambia, baada ya kushiba akaambia Daudi pamoja na jeshi kwamba wako ng'ambo ya desturi na hawako mbali kutoka hapa. Basi Daudi alipoteremka, neno la Mungu linasema katika mstari wa 17:30 hiyo ambayo tumesoma, kwamba naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili, hakuna aliyeokoka. Vita ambavyo Daudi aliviwasha, neno la Mungu linasema vilichukua siku mbili. Haleluya. Amen. Na baada ya vita hivyo, neno linasema ya kwamba Daudi akapata mali yao. Maana walikuwa wamekunywa, wamelewa, wanasherekea, wanafurahi, wanaimba nyimbo za ushujaa. Daudi akaingia na jeshi lake, akawapiga siku ya kwanza toka asubuhi mpaka jioni siku ya pili. Haleluya. Amen. Hii ina maana hawakuwa watu wachache. Na neno la Mungu linasema katika mstari wa 18, Daudi akawapokonya watu waliokuwa wamechukuliwa na Wameleki, naye Daudi akawaokoa wakeza wawili, wala hawakupotewa na kitu mdogo wala mkubwa, wana wa wana binti nyara wala chochote walichokuwa walichojitwania hao. Daudi akavirudisha vyote. Daudi akatua makundi yote ya kondoo na ng'ombe ambao waliwa tangulisa mbele ya wanyama wale wengine, wakasema hao ndio nyara za Daudi. Bwana asifiwe. Amen. Daudi akarejesha, Bwana akamjalia nguvu kupigana vita, akarejesha wake wake wawili, akarejesha watoto wake, akarejesha watu wa jamii yake, kondoo na mifugo wote. Haleluya. Hakuna kilichopotea. Na akawapiga maadui wake kwa vita mikali. Bwana atarejesha. Amen. Haleluya. Maisha yako iliyotekwa nyara, iliyoibiwa na shetani, iliyoibiwa na adui, wewe yako katika hali ya kuteseka, hauna amani ndani ya moyo, Bwana amenituma kutangazia leo atarejesha. Amen. Mwili wako ambao shetani ametuma magonjwa, na neno la Bwana linasema ya kwamba Bwana hatawapiga na yale magonjwa aliyowapiga nayo wa Misri. Siku ya leo ninakuhakikishia afya yako Bwana atairejesha. Amen. Amani yako Bwana atairejesha. Amen. Maana alirejesha maisha ya Yobo baada ya Yobo kupoteza, afya yake ilirejea tena baada ya kuuawa mabinti wake na watoto wake wa kiume. Neno la Bwana linasema Bwana alirejesha tena. Amen. Alirejesha amani ya Yobo, alirejesha ngozi ya Yobo. Amen. Iliyokuwa imeparara. Amen. Siku ya leo ninasema nikwambie, Bwana ni mwingi wa huruma, atarejesha maisha yako. Amen. Atarejesha amani yako. Amen. Atarejesha wema wako. Amen. Atarejesha ndoa yako. Atarejesha utulivu wako. Amani itatawala. Utabariki unapotoka. Amen. Utabariki unaporejea. Amen. Haunakaja siku ya leo. Shetani ameleta giza. Amen. Amekalia nyota yako.
umepigwa na madhabahu ya dunia. Bwana anarejesha, atarejesha leo. Amen. Yote iliyopapega Bwana atatoleza mawembe, atarejesha leo. Watakuwa na kwako kwema, watakuwa na ushindi, wataitwa mabarikiwa, wataitwa mwenye afya. Hallelujah.